larger means developing risk awareness through joint action. The main purpose of the Raja was to bring all the stakeholders together to understand and also to implement the project together. When I'm saying the stakeholders, the first people we think is about informal settlement, the community, and also the main source of the weather and climate information, which has KMD, Kenya Meteorological Department, the Nairobi County, the community radio, and also the citywide ghetto FM. So why informal settlement? Because you find most of the informal settlements are on the slopy. Those structures are constructed in slopy area. So when it is raining in Nairobi, you find out all the flooding goes down to where those informal settlements are being allocated. From 2018, we were involved in a project called Araja. We were giving them the information through still email, but at the same time also through WhatsApp and through SMSs. Through the project, we had some training for the leaders, and we were able to teach them some of these symbols and some of the languages that we use, so that whenever they get, like when we tell them that we expect maybe light rainfall, then at that point they understand how much is this light rainfall or heavy rainfall, for instance, what effect is it going to have on their livelihoods. Then they were able to now translate it to their own languages, even translating to Sheng, and now being able to communicate it to the locals in those communities, and they were able to understand it better. Our interaction with the local communities had a great impact on them, and at the end of every week they were longing for the forecast, to an extent that if we don't issue or if there are delays, they were the ones calling and asking us whether the information was there. Tunakuanga viongozi wanne ambao tunapata hiyo ujumbe kutoka KMD. So hiyo ujumbe tunaisummarize, alafu tunaelewana. Ni saa zingine kuna kuanga na mabishano, kuna zile matamshi ambazo tunaweza kosa kuelewana. So tunaamua kwamba tutatuma ujumbe ambao unakaa hivi. Alafu ujumbe ndio tunaweza kusambazia watu ambao wako nyuma yetu, viongozi wengine ambao sisi wenyewe tumewachagua, ambao hawezi katuangusha kwa kusambaza hii ujumbe. Na pia sisi kama weather mtaani tutaendelea tu bado, juu pia tumeregister kama CBO, tunaweza kupata mikutano, tunaweza fanya mikutano mbalimbali na pia kujipanga ili kuweza kueneza hiyo ujumbe ya weather na kuendeleza kazi yetu kama viongozi wa weather mtaani. Weather mtaani uzuri yake mwaidha inatupatia, tunapata ujumbe kwa text messages. Unaweza pata, kuna wakati weather itakuja kubadilika, so kuna information hiyo, mtu ujiadhari, ujipanga. Hiyo ni one. Kwa radio vile vile tuseme tu ni message ni hiyo hiyo tu, wakati wa kiangazi sana sana, wakati wa mafuriko, wakati wa mvua, watu wajipange, muzikae hivyo hivyo. Tuseme kama wale wako karibu na nini, inakuwa alert, ukae sawa. Wakati kumenyesha sana hapa huwa tunaathirika sana, juu huwa mto unajaa na hauwezi tofautisha njia ni gani na mto ni gani. Sa at least saa zile hiyo bendera imewekwa, huwa hata watu wakitoka kazi wakionea bendera ya red imewekwa, wanajua hapo mahali njia haitaonekana, inabidi wanatafuta option B, kama ni kuzunguka kwa barabara watokee juu. Mafunzo nilipata juu pia mimi naishi karibu na mto. Sasa walikuwa wananifunza na wanani make aware nijue kabla kunyeshe jinsi ambavyo nitajitayarisha ama nitajipanga. People need more information, especially the formal settlement, and also people from the government itself. They also need to be taught about the weather and the climate information. We are not talking about the Nairobi itself. We have also rural areas.